وانا ايماني وكلاتنا لتاكا تنفاني رمضاني ويتوم غروريكا تمتوك وانا ايمان وكلاتنا لتاكا تنفاني رمضاني ليو جيما او بايا tunafanya Ramadhani maovutu ajitendea twamkufuru manan liwe jema au baya tunafanya Ramadhani maovutu ajitendea twamkufuru manan wajatume hurika tumetoa na imani wajile tunalotaka tunafanya Funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa uenda sambamba uwe mamnui kufuatizia na amali njema tusije tukafuru tu kufunga kwa vinywa kutwakuka na nja kuyasema tumetokwa na imani wakile tunalotaka tunafanya Ramadhani wajatumehurika tumetokwa na imani wakile tunalotaka tunafanya Ramadhani wajatumehurika tumetokwa na imani wakile tunalotaka tunafanya Ramadhani.